Ulipata change? Acha niende nipa. Yes, sir. Kwani kuna mtu mwingine? Kama? Je? Kama anje? Eta. Sasa ndo maana. Unajua it is uncomfortable. Tumepanda kwa ndege? We just came from Peleka. Naya mwiga yete, we know kwa na mwiga na hiyo. Ingi bwana, tumi bila na namba. Na kongo za vinti. Acha. Na hiyo kenda vitu mimi hapa mama aka. Sienda, ndio ndio azime ya never nothing. What you ask when kenda azima ya azimbola. Kwani kuna watu wengine? Ama inafanyaga tu hivyo? No. Kwa vile ndo mwanzini. I can't even get my name on the end of it.